tunaambianaga sisi wote twende watch room. Ama ni mshugaji amekuudhi huko ndani. Yeah. Anyway, wacha nirudi, unajua. Ah, wacha pressure, wacha pressure. Zipo ship inaanza sasa hivi. Wacha pressure. Si sabe sina rekodiwa si utaiwashia kwa nini kwa social media. You watch YouTube. Ana bo, mimi sijui kwa nini leo samoni ya leo ina bo. Leo samoni ya leo koshini kabisa. Anyway, niambie. Unajua nachotaka nikikwambia unipe namba yako, unipe namba yako, unakataga kunipe namba. Okay. Namba? Namba nitakupatia tu. Unajua mimi haki mimi unajua venye mamangu anakuanga mkali. Ama tufanye hivi. Si leo. Asaisi aturudi kanisa. Situjipia kachuguri tuende hapo ije, tutebee tebee kidogo nikupeleke mahali kunywa kachai. Okay, maybe a poor, but mama Stella. Nitapia gani mko nayo hapa? Naendelea na nini hapa mmekuja kwa ukukuku? Mama nilikuwa naoga mkono hata nilikuwa naenda. Naoga mkono kitu gani? Sindio kachoma. Wewe kwaja hapa ni wapi unakalia? Nikupanguza nilikuwa kulikuwa na vumbi nilikuwa na. Pastor wewe ni wa youth ako wapi? Ako ni tabia mbaya. Mamuna ata adabu. Mama nilikuwa na rudi. Hebu enda kanisa. Toka wede. Ati unafundisha Sunday school na hiyo ndio. Ndio matabia uko nayo hapa. Simama hapa wewe kijana wewe. Msichana wangu washana naye. Unasikia? Msichana wako ukikuja hapa kanisa unakuja ukikuja kuchukua neno. Sio kuchukua wasichana wenyewe. Hapana, mimi sijachukua msichana wa mtu, hata yeye ndiye ameniita akiinama mkono nimpaguzie hapa. Mimi hata hiyo mambo sina. Wewe ulikuwa unampagusia na nini na nguo yako? Ama na viatu yako ama na kofia, na kofia na nani kanisani haufai kuvaa kofia. Hebu hedo katoe hiyo kofia haraka. Sawa mami, sawa. Niki metuko. Watu wa siku hizi hamna heshima na nyumba ya Mungu. Eh? Una stera nikimwambia vae nguo mrefu inafunika miguu. Tigu ikira mefuto. Washa nikaongea na huyo pastor wao wa yudhi. Eh, akora uona. Hehehehe